Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza usiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani. Jana usiku ulikuwa wapi? Nilikuwepo. Ulikuwa wapi? Chumbani. Yo mama. Vipi? Mzima? Vipi kazi? Sawa. Mbona unaogopa ogopa? Siwezi. Akae mwenyewe kwenye nyumba yake tu na mali. Narudi kwetu. Kwanza mwenye kuna watu kibao ni mawamisi. Besti yango diwai mwenye ananisubiri hapa saizi. Tamani leo kesho nirudi. Mwenye kazi ya kunisema sema tu. Kama Instagram na wesi ufungue. Kama kope na wesi uweke. Mwenye wako anamiera. Sumambia kupe ukaweke. Kazi ya kunisema sema tu hapa. Mambo yenye hata sielewi yanaenda juu mundani kila siku kuna jipya. Ongea hapa kama chizi vile ukama ndawazimu kwa sababu ya yeye mtu mmoja. Kama jumba mali baki na roho mwenyewe. Kwa Diana. Vipi tena? Naenda nyumbani. Nyumbani? Ndiyo. Aliyekuambia uende nyumbani nani? Mimi naenda nyumbani dada kutokana na matatizo yaliyomo ndani ya nyumba yako. Dada wewe unanisema kila siku. Yaani kila siku unavyonitreat kama mimi sio ndugu yako. Mimi kwa kweli simeshindwa kuvumilia, naenda zangu nyumbani kwa sababu nilikuja hapa kwa upendo tu. Naomba tuingie ndani tukaongee. Ah dada, mimi naomba Diana nakuomba, sitaki shemeji yako anikute hapa. Nataka nikwambie kila kitu. Naomba tuingie ndani. Diana tafadhali, tuingie ndani. Sawa. Sawa ndugu wangu, tuingie ndani. Tuchukue maamuzi ya hivyo bila kuniambia dada yako. Mimi najisikia vibaya sana. Sirudi tena itabia. Vitu vingine kama hivyo unaniambia mdogo wangu, sio unachukua maamuzi kama hayo. Umesikia? Asa niambie kuna tatizo gani? Sasa dada, kwa hivyo vitimbu unavyonifanyia ndani, mara uniseme makopi yangu sio yamefanya nini, mara shughuli zangu zimefanya. Kati yote nafanya kazi zangu vizuri tu, hata vizuri hivyo vitu nilivyokupa navyo. Hasa mdogo wangu, hebu niambie. Mimi kukuambia tu kwamba ukitaka kuingia kwenye internet subiri umemaliza kazi ndio kinakuchukiza hicho kweli? Au kuna lingine mwenzangu umechukia? Niambie. Ndio hivyo unachoka kunisema haya. Jana juzi nini ile umenisema pale, umetoka umekuja kunipiga liki kumbo mpaka nimeanguka chini upande huo wote na nyuma nimeamka mwezio. Nafikiri mimi nitajifikiriaje? Naona kama vile umenichoka kwenye nyumba yako. Hapana, kwa hiyo umeumia jana? Nimeumia ndio upande wote unaniuma. Mdogo wangu bahati mbaya, yani mimi kwa yani jana hiyo sasa usiku hiyo nimesema ngoja nitafuka Diana nikae nipige naye story, nilikuwa sina usingizi. Nimekuja hapa sijakukuta, sijui ndio nilikuwa bafuni. Ghafla mjusi huyo kwa kichwani. Na unajua jinsi gani ninavyoogopa mjusi. Tangu utotoni si unanijua wewe ninavyoogopa mjusi. Najua. Yani nimekimbia. Acha tu. Kwa kama nimekugonga bahati mbaya mdogo wangu, sawa nisamehe. Vitu kama hivi unaniambia tu, sio unachukua maamuzi kama hayo, sawa?
Sawa. Hebu niambie sasa haya. Obama anajua kwamba umeondoka. Ajui reason ni nini. Unafikia tafikia nini? Ah, tuachane na Obama. Shemeji yako namwambia nini? Eh? Namwambia nini kwamba oh nani dada kaamua kuondoka kwa reason gani? Ni sababu gani ambayo umeondoa? Vitu vingine mdogo wangu unaniita mimi dada yako unanieleza, sawa? Sawa. Usichukie basi. Afu maamuzi kama haya hebu usirudie tena kuchukua nguo tunaondoka bila mimi mwenyewe kukuambia. Umesikia? Kama unataka kuondoka, si unaongea na mimi kwanza, najua nakupanga na lini unaenda nyumbani. Si unachukua maamuzi kama haya afu ya ghafla tu. Usirudie bwana, sawa? Sawa. Hizi nguo zirudishe kabatini. Nisizione hata kwenye begi, sawa? Sawa. Basi. Usichukie tena mdogo wangu jamani. Mm. Kitu kama hivyo unaniambia. Naomba tu hizi nguo sasa hivi yani zirudishe kabatini. Begi yenyewe zito kama hivi. Rudisha kabatini yani ni begi nilikute wazi. Sio tena niende hivi mara home bado mzigo wako unaondoka, sawa? Sawa. Mimi ngoja niingie jikoni mara moja. Na usafi wangu mwenyewe. Ah, mimi niko jikoni. Naye. Yaani kila kitu kirudishe kabatini, sawa? Sawa. Usichukie basi. Alafu kuna kitu nimesahau. Naomba shemeji yako asijue chochote kinachoendelea hapa. Sawa? Yaani asijue, yaani hata ikitokea jana usiku usijue nimekupiga bahati mbaya nimekugonga asijue. Akikuuliza chochote wewe mwambie sijui chochote, sawa? Sawa. Mume wangu iwe Obama asijue chochote, sawa? Sawa. Naomba promise, niahidi. Haya, ngoja niingie jikoni. Haya. Haya. Wapendoni nilopenda zamani. Badili wangu mwendo na mimi we furani. Nimetoshwa na skendo vita na purukushani. Elia seliji wapendo wapendo hapo hapo. Diana. Be? Shikamu shani. Marabu, jambo. Jambo. Dasubuhi. Salamu. Kuna kitu nataka nikuulize Diana. Niulize tu. Dadako hajakuuliza kitu chochote kuhusu mimi? Hapana, hajaniuliza chochote. Jana alikuwa wapi dadako? Kwa kweli mimi sifahamu shemeji. Ndivyo maisha tu, shughuli zangu mimi nikaenda zangu kulala. Na Obama alikuwa wapi? Pia naye mara ya mwisho niliongea naye akaniambia pia anaenda kulala. Kuna kitu kinaendelea huko ndani. Lakini it's okay, I'm not shit. Ila nakuomba kitu kimoja. Kama dada yako atakuuliza kitu chochote kuhusu mimi, naomba ujitahidi umwambie ujui chochote kuhusu mimi. Sawa, I'm not shit. Tumeelewana? Nakuelewa. Sawa. Kazi njema. Nini hapa? Kitu gani? Mko mnajadiliana nini hapa? Nilikuwa namwagiza. Namwagiza nini? Sokoni. Sokoni kwenye. Akanichukulia matunda. Matunda? Ndiyo. Tangu lini kumwagiza Diana? Sio bwana nazi hizi mimi. Kuanzia leo. Eh? Kuanzia leo nimemwagiza. Kuna kingine? Siku njema. Mama unajua sielewi. Jana natoka kuoga na shangaa dada anatoka chumbani kwangu. Wewe usiku? Usiku ndio, na sio kawaida yake. Wewe. Akia Mungu vene mimi nakatiza ubafuni. Nimekutana dada gani na wewe chumbani kwangu anatoka? Sasa chaji yako kipi? Hey, mwanamke mwenzio kwa chumbani kwako huani kosa? Hamna, sio hivyo. Ndio sawa, hilo nakubaliana na wewe, lakini wewe umemwona dada alipokuwa anatoka? Yeye alikuwa anaonekana kama mtu fulani mwenye jazba, sijazba, sio unajua siku hizi muonekano wake ni usilivu. Kwanza sikiliza. Yeye ndio alikuja chumbani kwangu. Mara jana tulikuwa tunamia hadi mimi na kukutana. Hapana, sikuja. Baba. Mama, kwa nini kuja songa niona? Sikuja jana, nilichoka. Kazi zote zile ningekuja je usiku. Kwani kila siku uchoka kile ambacho wewe unakula? Dada. Hapo kuna kitu unanificha. Mama, nikuficha nini? Nishaye kuficha mimi.
sijai kuficha, ila sema jana kusema kweli kwa nimechoka. Nilivyolala bubu hata kuoga sikuoga. Niko koroma tu mwanzo mwisho mpaka asubuhi. Obama. Mama, sasa kuficha niamini basi. Na mimi hata kiduchu tu. Yaani unajua na kuna maswali kwa sababu dada alipotoka. Alafu mimi na jana tulikuwa tunaenda kukutana chumbani. Alafu leo unaniambia kama kujaja. Sasa kuja dada chumbani na miadi yetu labda mkija kuingia chumba vile ingia na vipi? Ah. Yaani hiyo situation ndio ilivyokuwa. Yaani sijaielewa. Labda nikuondoe wasiwasi. Ile si dadako? Ndio. Wewe si mdogo wake? Ana haki ya kuja kuangalia umelala vipi chumbani. Kwa hiyo sioni kitu cha ajabu sana kwamba kama kuja kumuona Diana amelala vipi chumbani. Sio tatizo. Ni upendo, anakujali dadako. Hebu upata picha kama light angetufuma kule ndani. Na jana tulikuwa tuna miadi. Toka nizaliwe sijawahi kufumwa na wala haitawahi kutokea. Wewe ndo kauli yako hiyo kila siku Obama. Kila siku mimi nikiongea kitu afu siku ile umesema mtu kafumwa. Sasa hivi tena hapa pia nakwambia unajifanya confidence nyingi na kuona tu. Dada, mimi najiamini. Naamini kile ninachokwambia. Sasa kwa nini tunafumaniwa vipi? Nikicheza karata yangu vizuri, sifumaniwi. Mimi siendi kiboyaboya, naenda kiukakamavu. Na kama tu vipi? Haya, mimi nimemaliza ndugu yangu. Simu watoto wadogo. Hilo mimi ndo nilikotaka nikuulize nenda, dada sijakanikuta sijaweza kupiga deki mpaka sasa taanza kusema. Safari. Punguza pressure. Sio pressure lazima niwe nao mji wa watu. Punguza pressure. Nenda. Obama! Naam. Ah, sifungue. Fungua bwana. Wewe mdote mimi nagonga geti uko wapi? Kwa nafagia huko. Kufagia gani size? Size wewe unafagia, unafagia ni size. Ah. Kuna vitu vingine unatumia akili sio tu kila wakati tu unafagia ni. Kama kufagia size hapo huko booster unaacha chafu. Ufanye what is this? Same. Kaza unaumwa? Kuumwa? Mimi naumwa, ukiangalia mimi naumwa. Naona unanesa sana. Sasa kunesa hiki kinakuhusu nini? Kwanza ushemeji yako yuko ndani? Ipo chumbani kula amelala. Amelala, kwani saa ngapi? Saa 6. Sasa muda wa kwenda. Pole na uchovu. Uchovu unaojua. Alafu wewe Obama, kwa mbona ujiamini? Mbona ujiamini vipi? Kuna tatizo? Wewe unaona msogea njo. Najua wewe Obama. Mimi ndani. Kaka yako. Kama kaka yako unataka kufanyaje? Nikuheshimu. Ukiniangalia leo nimekaji. Leo umependeza. Pendeza, So chowaraga. Masikia dogo. Kuna kitu kinaendelea humu ndani. Ndio unajua. Achana na mambo yetu. Ya kamba mimi na wewe tunakuwa tunaongea kila siku. Sawa, umu ndani unaanza kuvuka mipaka ya heshima yangu. Hapana bro. Ni siku nikijua mama. Nitakutwanga ngumi. Wewe, kama mimi kaka yako unaniheshimu, alafu wewe unanivunjia mimi heshima, Obama nikikukamata utakumbuka familia yako yote. Sawa? Siwezi kuvunjia heshima. Alafu yule mwanda lazima alikuja. Angekuja ningemzuia huko huko nje. Fanya kama nilivyokuambia. Huyo ndio shemeji yako yuko ndani? Yupo ndani kalala.
amelala saizi saa ngapi mpaka alale saizi, na mimi mwambia nisubiri mpaka nirudi. Wewe umeshindwa nini kumwambia nisubiri asilale? Saa sita saizi. Saa sita bwana. Saa sita. Sasa tutaongea asubuhi, utanijua asubuhi. Kwa nini ndani? Kafunga geti nini? Alifanya toa kitambi. Mimi mwenye nyumba hata ile kitambi sina. Mbavu. Viatu vyenyewe vichafu kama nini? Uvifua hivyo au mpedala afue? Nyie humu ndani? Mbavu. Kuja nasumbua nasumbua tu. Unafanya nini sasa? Sasa unafanya nini hapa kule? Sinakuuliza au? Sasa taratibu watu wamelala. Ah, kuhusu hata akilala inahusu nini? Unafanya nini sasa hapo? Siku sasa umekaa peke yako hapo unafanya nini? Sasa afadhali nimekukuta hapo. Mwenikea sana, nuzi. Haa, naku kwanza kula kumeanza limbo. Tena usinulize maswali. Ufunga taa bakula yako kwa sababu yote masababisha wewe. Kwani kwa siku zote sinakunywa pombe. Kwa nini masababisha? Kwani unajui? Tena usinizungumzie hapa ulikuwa unafanya nini sasa? Usiku hapa unafanya au una mambo yako unafanya sasa hivi usiku? Nakusubiria mambo gani sasa? Unanisubiria toka lini ukanisubiria? Wewe sasa hivi ushalala. Hapa sasa hivi unafanya nini? Wewe umefanya vibaya sasa. Ndio. Kaya nenda mimi nitalala hapa. Naniumiza kichwa changu kwa nini? Kwa nini lakini? Sasa mimi kosa langu ni lipi? Wewe ni kosa lako au wewe jana uko hapa? Sasa si ndo nyamaze nikwambie nilikuwa wapi? Niambie nini? Ah, niambie ulikuwa wapi? Mimi nilikuwa humu ndani. Wapi? Nilikuwa nimejificha kwenye makochi kule. Wasemaje? Ndio hivyo. Yaani mimi nimekuhangaika kote kukutafuta, unanifahamu kama mtoto mdogo. Sio mtoto mdogo. Unajua wewe umezidi. Unalala hapa saa 8. Kweli wewe kweli mke wako unaweza kumlaza kule ndani afu ukaja kulala saa 8. Mimi nilichofanya nimejificha ni kule, unaenda wapi saa 8? Umepata faida gani sasa? Asa faida gani? Kwa mimi kujificha kuna hasara gani? Si niko humo ndani. Sasa kama unajificha, hiyo tabia ya kujificha inaanza lini? Tunacheza kombolela leo. Sio tunacheza kombolela. Unajua wewe, nisikilize nikwambie. Mimi ni mume wako. Au mimi sio mume wako? Mume wangu. Kwa nini unanivunjia heshima? Nimevunja heshima gani mwanangu? Heshima unanivunjia heshima. Sasa hivi naona unanikosea adabu. Yaani wewe sio kunifanya mimi kama babu yako. Wewe hivi ngoja ungefanya mimi hivyo. Ah, ningefanya mimi hivyo. Sasa ulikuwa mmoja. Kwani mara ngapi unaniacha mimi nimelala na unakuja? Kwani mara mimi nahangaika naenda kule narudi narudi naenda kule. Unanihangaia tu. Wewe unaniacha mimi peke yangu nimelala. Unajua unanunuzi takutanika mtu wa uso mimi. Sasa ndio imekuwa jamani. Unanikera sana. Iko siku mimi nakwambia yule babako na yeye medevu yake yeye. Takuja kupiga ngumi wewe na babako. Sasa mnaona sasa hivi vitu vidogo vidogo umbea umbea umbea. Takukuua, nitakuja kukuua afu nitakuzika humu. Hakuna mtu atakayejua. Kuja kukunyikamate ili kukunyugi kutia ngume za shaka kupibwa ngume za shingo ngume za koromeo umu unapibwa ngume mmoja unakufa huku umetoa macho. Mbona ipo tunaongea mimi na wewe? Kwani mimi nikiongea kuna mtu ananilimit? Hakuna anayekulimit shida sawa, najua kini watu wamelala hata majirani wana maana wakusikie wewe. Tena usinishike mbona uone kama service ndio umeenda sana. Kani kosa yako mimi?
Basi yameisha, nimekuambia mume wangu niko nimejificha kule. Sasa mimi leo nalala hapa. Sasa ukilala hapa kati mimi nimekusubiri hapa tu tukalale ndani, unaniambia unalala hapa. Mbona unanifanyia hivyo lakini? Ah, kama unajua umenikosea. Mimi ndio mwanamke. Ukitaka nifurahi haya, okay basi. Unajua nakupenda sana. Na hilo unalijua, ndio maana unapenda kunisumbua sumbua. Mimi sijakusumbua. Mimi nimejificha jana kwa sababu wewe unanielewa. Unanipenda au unipendi? Nakupenda mume wangu. Unanipenda? Eh. Kama ninavyokupenda mimi. Eh. Kweli? Eh. Sasa kama unanipenda, fungua muziki hapo. Fungua muziki. Alafu nataka si tuko nyumbani kwetu. Kuna mtu anasumbua. Ashauri zao. Ah, utakuwa mbea. Huyo mtu atakayekuwa anafuatilia nyumba hii hapa, huyo ni mbea. Tena mbea kweli kweli. Fungua muziki hapo unichezee muziki. Eh? Unyanisikie. Yaani nifungue muziki hapo nicheze. Eh. Cheza basi kidogo. Ndio jamani wangu, sasa usiku. Cheza kidogo tu. Kiwango. Eh. Okay, cheza mimi na furahi. Kidogo tu. Nayo na mimi pozi. Kusumbua. Asa ukitaka ni furahi, nichezee muziki hapo. Mimi nakuangalia. Sasa kwa nini usini mke wangu? Kuna mtu mwingine? Basi nyamaza nicheze tu tukalale. Jua linapozama usiku unaingia. Kikila kukutazama kazuma natia. Kukwacha siwezi kuondoka umeamua. Umenifanya nilie. Sababu nimekusogea. Asa hapo ndo kidogo unaanza kunikosha. Mimi nakupenda mke wangu. Napenda hivyo. Basi nimekushukuru sana. Ah, cheza muziki. Nilikucheza gani kidogo hivi? Nadhani watu wengi hapa mnafahamu kwamba huyu ni mke wangu, lakini rafiki yangu sana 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 alikuwa amesafiri muda mrefu, kwa hiyo amerudi. Nilitamani sana mfahamu mke wangu. Yaani kuanzia saa 12 mpaka saa 6 usiku anaangalia mpira. Yaani nyumba imechangamkaje sasa hivi? Yaani mama ukikaa basi kata mwezi. Baba nitamibwa dazimu. Mama kaka atakia hamtaki kuingia ndani. Tamara bali kuulizi kwa ni mamake nani? Mamake Carlos. Na unaitwa nani? Jeffrey kukuona mama naitwa Cleopatra. Mpenzi wake Carlos. Umu duniani kuna siri. Na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana. Siri zinaweza usiana. Na miko ukatili. Mahusiano magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika.